unaweza fanya matendo mazuri, unaweza saidia watu, unaweza jitolea, ya kwamba unakaa hata maisha ya kurisk kwa ajili ya mtu fulani, lakini hakuna mtu ambaye ataona wema wako. Wala ambao unasaidia leo, utapata ya kwamba kesho ni hao watakupiga vita. Wala ambao unashika mkono leo, unawasaidia na unawafanyia ABCD, hao ndio utapata ya kwamba wanakupiga vita. Kukawa na jamaa alikuwa mjini, na kule mjini ya kwamba alikuwa anafanya kazi kwa kampuni, na ya kwamba aliporudi kule mashinani, kukaja naye rafiki yake wa zamani, akamwambia, ndugu yangu, ningependa ya kwamba kule Nairobi ambapo unafanya kazi nitafutie nafasi ya kazi. Huyu kwa sababu alikuwa na moyo wa utu, akamwambia, hata kama sijarudi kule Nairobi nipate kazi ambayo nitakuitia, wacha tuende na wewe ufanye ukiishi kwa nyumba yangu, ili ya kwamba nitakapopata hiyo kazi ama nafasi ikipatikana nikuitie ukaweze kuifanya. Kwa hivyo jamaa akachukua huyo rafiki yake, wakaenda naye mjini, wakakaa, alikuwa anakaa kwake, anakunywa kwake, anaenda choo kwake. Lakini cha kusikitisha, endelea kuwatch. Kama hauja subscribe, please make sure you subscribe, click on the bell, na Mungu atakubariki. Kwa hivyo huyu jamaa aliendelea kuishi kwa nyumba ya rafiki yake, na aliishi pale zaidi ya miezi 4 ndiposa kazi ikapatikana. Na kazi ilipatikana at the same company. Na imagine, huyo ambaye amemtafutia kazi alikuwa na kacheo mahali pale kwa ile kampuni. So akachukua huyu jamaa akamweka kwa nafasi ambayo ilikuwa imepatikana. So huyu jamaa akaendelea na kazi, akaendelea na kazi. Kumbe ameanza kuleta vitina vya nyumbani, mambo ya nyumbani, kuleta vitina, anapelekea bosi mkubwa sasa. Anamwambia, huyu jamaa ako hivi na hivi, ni mwizi, alifanya ABCD na sijui nini. Kwa hivyo ya kwamba ikasababisha huyu ambaye amemconnect kazi afutwe kazi. Na yeye kwa sababu amejipendekeza kwa tajiri, akapewa ile nafasi ambayo huyu ndugu yake alikuwa nayo, hii rafiki yake alikuwa nayo. Kwa hivyo nataka nikuambie ya kwamba hii dunia, ukitenda mema, wacha kuangalia wale watu ambao unawatendea mema ukitarajia ya kwamba watakulipa baadaye. Unaweza tenda mema na baadaye wale watu ambao unatendea mema, hao ndio watakupiga, hao ndio wanangojea uanguke, hao ndio wanangojea utoke katika hiyo nafasi ambayo uko ndani, waingie ndani. Ukiwa tajiri, yule ambao unasaidia unampea kazi, anataka utoke katika hiyo cheo yako ya utajiri urudi chini, ili ya kwamba naye aingie pale. Lakini kila ambacho nataka nikuambie, usichoke kutenda mema. Wanadamu ni wale wale, utamsaidia leo, kesho anakuchekelea, kesho anakutafuta maneno, kesho anataka uanguke. Na hiyo ndio tabia ya wanadamu, hiyo ndio tabia ya wanadamu. Na hata katika ndoa ambazo tuko nazo, unaweza pata ya kwamba mwanamke ama msichana ulimpata akiwa katika hali ya chini, lakini unapomshika mkono na bahati mzuri akuja apate kazi ama afanikiwe mahali fulani, wengi wanaonanga mabwana yako, mabwana zao ni kama si watu. Wengine wanaona huyu bwana ni kama hafikiri. Na hao ndio wanadamu ambao tuko na wao. Na hata mtoto ambao umezaa kwa tumbo lako, umemsomesha, anaweza fika mahali ya kugeuke. So katika haya maisha, unaposaidia mtu, wacha kutoa mawazo sijui namsaidia ndio nini nini. Hapana, wewe saidia because Mungu anasema tusaidiane. Lakini mambo mengine tunaweka kwa akili, hapana. Kwa hivyo usichoke, endelea kusaidia. Usichoke, endelea kusaidia.